Karibuni sana Sido Iringa kwa huduma za teknolojia na ushauri. Moja ya mashine ambazo tunazo hapa katika karakana Sido Iringa ni mashine hii ambayo iko hapo mbele yetu, ambayo mashine hii inaitwa vertical milling machine. Mashine hii kazi yake ni kuchonga keyway kama mnavyoona, lakini pia inafanya kazi ya kufanya surfacing. Kwa leo tumeweza kuchonga keyway kwenye shaft ya kinu namba 50, kinu cha kusaga. Kwenye kuchonga shaft keyway kwenye shaft hii, kwanza kabisa unatakiwa uhakikishe kazi yako umeifunga vizuri kwenye table. Baada ya hapo, ukishajiridhisha kabisa kwamba umeshabana kazi yako vizuri, na ukachukua pima maji ukalaza pale kwenye ile shaft yako, hakikisha kabisa kwamba pima maji imesoma vizuri. Hatua inayofuata, unaenda kwenye kompyuta, unaingiza programu yako. Baada ya kuingiza programu yako, unairuhusu mashine, inaanza kuzunguka. Baada ya mashine kuzunguka, hatua inayofuata sasa, unaanza kusogeza table zako pamoja na tool yako kuelekea kwenye ile ka. Utafanya hivi continuously mpaka pale utakapojiridhisha kwamba sasa depth yangu nilokuwa naitaka nimeshaifikia. Baada ya hapo sasa utazima mashine yako, then utafungua kazi yako taratibu, utoa shafti yako. Asanteni sana, lakini pia karibuni sana Sido Iringa kwa huduma za teknolojia pamoja na ushauri.